Alright, welcome again to another tutorial of the topic complex numbers. So a complex number z, okay, is written as x plus iy. I is the imaginary number and iy is the imaginary part, x is the real part. This is how you write a complex number. So if you write a complex number like this, we call this the Cartesian form. You can write a complex number in the Cartesian form. But you can also write the same Cartesian number in a polar form. So if you write the Cartesian number, samani hapo, you can write this complex number in polar form. Kwa hiyo z itakuwa sasa na r mabano cos theta jumlisha I sin theta. Hii ndo tunahitaji hii. We call this the polar form. The polar form. So r is what we call the what? The modulus. So it's the modulus of the complex number. And r is given by the square root. The square root of which the real part, the imaginary part. Wakati theta ndo tunaita nini? Tunaita argument. Now theta yenyewe inapatikana ukifanya tan inverse ya y hii ukwe over x. So hii ni polar form. So you can see ya kwamba x ni sawa na r cos theta wakati y ni sawa na r sin theta. So this is a Cartesian form and the polar form. So in this tutorial, I want to learn how to write complex numbers in Euler's form. So let's study something here. Now kwenye topic ya differentiation tusoma kitu inaitwa Maclaurin series. Tusema by Maclaurin series e power x ni sasa tunachukua 1 jumlisha x squared over 2 factorial jumlisha x cube over 3 factorial alafu jumlisha x power 4 over 4 factorial alafu jumlisha x power 5 over 5 factorial, hivyo na kuendelea. Yeah, so uki-expand e power x by Maclaurin series inakuwa hivi. Now let us expand e power I theta by Maclaurin series. Instead of x now we have I theta. So I is the imaginary number which is equal to the square root of -1. Yeah. So let's expand hii. Itakuwa ni 1 plus I theta plus I theta squared over 2 factorial plus I theta cube over 3 factorial plus I theta power 4 over 4 factorial plus I theta power 5 over 5 factorial na kuendelea. Yeah. So I squared ni sasa -1 kwa sababu I ni the square root of -1. So if I square both sides, I square ni -1. Manake hii itakuwa ni e power I theta. So hapa ni 1 jumlisha I theta. So hii ni I squared theta squared. I squared -1. Kwa itakuwa minus theta squared over 2 factorial. I cube ni sana I square times I. Kwa ni -1 times I ambayo ni -I. Kwa hapa itakuwa minus I theta cubic over 3 factorial. I power 4, if I square both side again, square -1 napata 1. Square upande I square napata I power 4. Kwa hiyo I power 4 ni +1. Kwa itakuwa jumlisha theta power 4 over 4 factorial. So I power 5 ni I power 4 times I, kwa ni +1 times I ambayo ni I theta power 5
power 5 power 5 factorial hivi Yes. So you can see here kuna hizi zimebaki na I theta cube over 3 factorial na I theta 5 over 5 factorial. Wakati kuna hizi nyingine I imekuwa eliminated baada ya kui-square au hizi zenye even power I inakuwa eliminated. So zile ambazo hazina I tunazikusanya pamoja. Zile ambazo zina I tunazikusanya pamoja. Itakuwaje? So tukifanya hivyo itakuwa ni E per I theta ni sawa na 1 minus theta squared over 2 factorial jumlisha theta power 4 over 4 factorial na kuendelea, si ndio? So you can see all even power I itakuwa eliminated kwa sababu itakuwa ni una square I square. You can see I power 6 itakuwa negative 1, I power 8 itakuwa positive 1. Si ndio hivyo? Itaendelea hivyo hivyo. Positive negative even powers. Alafu jumlisha sasa I sasa. Kwa ndani nabaki na huyu ni theta minus theta cube over 3 factorial plus theta power 5 over 5 factorial na kuendelea. You see what happens So hizi zenye odd power ndo zinakuwa na I na zenye naenda hivyo negative positive. Yeah. But from Maclaurin series now tunajua kwamba ukiexpand cos of theta by Maclaurin series ndo unapata hiyo 1 theta square over 2 factorial jumlisha theta power 4 over 4 factorial minus theta power 6 over 6 factorial na kuendelea, si ndio? Ambao ndo hii. Wakati sin theta sasa yenyewe itakuwa ni theta yenyewe inaanzaga na theta minus theta cube over 3 factorial jumlisha theta power 5 over 5 factorial minus theta power 7 over 7 factorial na kuendelea. You see? Kwa hiyo huyu by Maclaurin series ni cos theta na huyu by Maclaurin series ni sin theta. Kwa hiyo kumbe E power I theta ni sawa na cos theta jumlisha nini? I sin theta. Yes. So what does this mean now? It means z is equal to x plus iy can also be written as z sawa na r hii cos theta plus I sin theta tumeona ni E power I theta. So hii sasa ndo tunaita nini? Euler's form, si ndio? Kwa hiyo unaweza ukaa na Cartesian form, tumeshasoma. Unaweza ukaa na polar form, tumesoma sana. So sasa hivi tusome hii Euler's form. So hii ndo inaitwaje hii? Hii ndo inaitwa the Euler's formula Yeah. So ndo hiyo bana. Sasa let's do one more thing. Tumeona kwamba E power I theta ni sawa na nini? Ni sawa na cos theta jumlisha I sin theta. So E power negative I theta itakuwaje? Hii ni sawa na useme E power I theta yote power negative 1. Kwa hiyo hii ni sawa na useme cos theta jumlisha I sin theta power negative 1. So tulisoma by De Moivre's theorem hii ni sawa na cos theta minus I sin theta. Tulisoma kwa tutorial za nyuma. So kumbe E power negative I theta ni cos theta minus I sin theta. So nimeona kwamba E power I theta ni sawa na cos theta jumlisha I sin theta. Alafu nimeona kwamba E power negative I theta ni sawa na cos theta minus I sin theta. So you can see if I add these two, I get that E power I theta jumlisha E power negative I theta over 2 anyway hii itakuwa sana 2 cos theta
kwa sababu hana anakufa kwa tabaki cos theta plus cos theta. So if I divide by 2 throughout, hapa 2 itakufa I get cos theta ni sasa na huyu over 2. You see this is very essential hii, natumia sana kwenye kusolve maswali. Yeah. So lakini instead of adding now, if I subtract the two now, if I subtract them, I say I get e power I theta minus e power negative I theta, itakuwa sana 2i sin theta. Because this time cos theta na cos theta takufa, I sin theta, negative na negative nakuwa positive. Kwa ni 2i sin theta. So you can see now if I divide with 2i throughout, by the way, if I divide only with 2 throughout, I get I sin theta ni sawa na huyu over nini? Over 2. This is essential. But if I divide with I throughout, inakuwa ni sin theta ni sawa na huyu over nini? Over 2i. Yeah, I think inatosha hapa So though you can simplify it further. So this is also very very essential kwenye kusolve maswali and etc. Now hiyo iko introduction, to solve maswali sasa. So this is example 1, anasema express the following complex number into Euler's form. You can see hizi complex number zimewekwa into Cartesian form So Cartesian form ni x plus iy wakati Euler's form ni nani? Ni r e power I theta. So kwa mfano part A hapo x yetu ni 3, y yetu ni 4. So we just need to find r and theta. R itakuwa ni the square root ya x squared jumlisha y squared tusema hiyo Yeah, so r tunapata ngapi? 5. Wakati theta ni tan inverse ya y over x So theta tutapata ukitumia calculator yako ni 53.13 degrees. So part A sasa ukitaka kuandika into Euler's form itakuwa ni z sasa na 5 e power I 53.13 degrees hivyo. Au tuseme 53.13 degrees I. Tuache hivyo. So this is the first one So jibu la kwanza ni hili Anasema part A write in Euler's form, kwa hiyo ndo hiyo. Ni 5 e power I 53.13 degrees. Let's do part B ambayo ni 1 minus the square root of 3i. So part B ni z sasa na 1 minus the square root of 3i. So kama kawaida we just need to get r, which is the square root of x square plus y ambayo ni negative the square root of 3 squared So hii ni 1 plus 3 4, hiyo unapata 2 Alafu theta sasa ni tan inverse ya negative the square root of 3 over 1 So you just use your calculator there. Utapata ni 5 pi over 3 Yeah, so z yetu in Euler's form itakuwa ni r e power I theta. Hiyo hapo. So this is the answer for part B So hivyo ndivyo unavyo convert a complex number in Cartesian form kwenda kwenye nini? Kwenye Euler's form. Let's see kama kuna example nyingine. Alright, example nyingine ni hii hapa. Lakini as you can see inafanana tu na ile example ya kwanza, so I'm going to leave it for you as a homework So you can do this homework and post the answer in the comment section. You can also prepare a PDF and
yani andika solution yako somewhere, save as PDF, nitumie kwenye email yangu rockymdea@gmail.com, takusahishia nikupostie. Let me say see you in the next tutorial.